Yani ile tunarudia video. I see. This man nigga. Hii baada ya kupotea material tunarudia tena kwa mara nyingine tusipo shoot pale material anapotea tena. Aya. Shauri yako. Pale muhimu pale. Hata shoot moja bila akapiga tu hata picha. Kwani kuna nini? Mama mtu. Pale material akapotea. Video tunarudia hii. Tunacheka madaki na mbaya ngo ndio hiyo hiyo kumbe ni tambiko. Yes. We here. Kuja na kagari kadogo leo nini? Na tutatosha. Kwa nini umfunulie? Unaona hapo kitu kigezo kingine? Mimi na gari kabidi tu. Mimi na sasa hapa tunazungukwa. Hapa ndio sasa tunazungukwa. Baby, sana. Isa anajifanya anakupenda sana. Wewe wangu unakula unakula maini na kuku mwenyewe. Sasa ndugu. Ndio ndugu unazidi hapa. Ule msemo wako unasema ni kitombangile? Kitombangile kitwangu. Tumangile kitango. Sasa hivi ameona. Sasa hivi ndo nataka kama wamechoka kina mkojani. Eh. Original comedy kina masaja kuna kina mkojani kwenye kipicha. Mkojani. Bora unajua direct ambia wewe. Wale kurudi kwenye soko ni ngumu sana. Wale ni ngumu sana kwa sababu sasa hivi Jamani,